Kika naye karibu, uwe naye, utajua huyu mume yuko vipi. Kwa hivyo ili la waridi, we mwenye likichomoza huwa lina miba. Baadaye likikomaa sasa ndio unaona linatoa ncha za miba. Sasa unaona ukiwa na mume wako ambaye ndio kama ni mke, pia kuna wake miba, tena miba kote mbali, si ya kusongelewa karibu. Lakini uwezi niambia kila leo utakuona tupa penzi lako kwa sababu lina kasoro, ati lina miba, ama mvua imekosa kunyesha likavia. Ehe, ni mfano hivyo mume wako akiwa mgonjwa. Wanasumbua tena sana waume wakiwa wagonjwa, hawastahimili ule ugonjwa. Saa yote ataka kamche, njoo naumwa hapa, kamche nikande hapa. Ndio miba hiyo. Hakuna miba ingine. Ama mimi ndo nitakuwa na mkanda tu ikifika wakati hapo ni palia. Ngoja nikwambie, ni palpatit for tat. Ehe, ni kule leo ya upande wangu kidogo. Ni mfano kulifafanua ndio lieleweke vizuri. Ujua ukipata lenye miba vile utaogelea nalo. Na tena kamche, wacha nikwambie, penzi zuri kabisa na ndio watu wapendi lenye mitihani. Penzi zuri kabisa ni hilo lenye umpate leo kinywa kwambia natoka bugi, leo nilikuwa night club. Ujua la kumbe pia ukiolewa mume zaenda kucheza dance peke yake kivipi? Yes, sasa ndio wewe. Makini mama, kivipi? Makini tosha tena. Makini ya kushikilia. Ndio ujue, hey, sasa nitakwenda mbinu gani kwa sababu huu anamwiba wa kwenda mziki peke yake aniacha nyumbani. Hakunileta hapa mimi niwe kufuli. Kwa hivyo mimi ndatoa hikima zangu. Ni mlee, ni mwenzi, ni mlete karibu na mimi mpaka yeye awe ajue mimi kwa nini nakosa furaha. Si kwa kiniambia mbona leo mke wangu una furaha, ambia mimi nina wivu bwana, ukienda huko dance peke yako mimi nasikia wivu, naona ndanyanganywa wewe. Waona ushampa ile naye pale atajisifa la kumbe bibi yangu ajua bila mimi hakuendeki, hakuendelei. Basi unaona mwenyewe anajirekebisha, kwambia usizoe siku ya Christmas ama siku ganda kwangi kupeleka out. Na hivyo ndio utamwenzi umwenzi mpaka asahau yale ya bugi, ajue sasa ashakuwa baba, ashakuwa mume nyumbani, atakaa kae.